Lungalava. Waangalizi watukufu, mridunga o harimaze paji zahatu usiku wa leo inu ngasida sina njomba hatu Tonto Omar alias Daika hende usiku wa leo inu zemada zengena mada bili hundandaru ili ya urungo za lejeshi la Komori Abunge ngarjuhu mtaha ehadani handani ya laulie o wakazi nge wakati hiyo yandise zihazi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Anunguzo umatu Muhammad. Lule mingungo tipia fakieza sisiru longu ndani yunganao zunguzo bilongu ndani vani. Anungumu Inshallah ta'ala mugari bizere masahe ndese sisi mashababi kaho mungu akachaka hanze mashababi hapo tarbazi ya hira chali ngi dunia kare fikirio nani anjua njeza ka bismillahir rahmanir rahim alflam mim anugozima ulama kambe asbe alflam mim wala dimi amini nezimu ngana mtume emilie ya haki ya mungu na mtume haki de tasima shababi imiliza haki za wanadamu wansipia wangona zitabu ka imitume wansipia kabati ya jebanu ya dungu ya dunia cha dungu ya hira inyo na jema kabati niza nziha na wakati wanzizwiti suzunike maulama ya mbeni ka asikemna shioni njo dungu ya dunia shere imilia harame haki ya mnezi mungu na mtume lido لن يفضي هذا. تنبه يا سوم القرآن يا حفظ القرآن. أبغى جاي حفظ النفسية. كم بتجي حفظ النفسية يرانو. أبغى حفظ يا وجن زم يا حفظ إيماني. كم نبغى حفظ القرآن. من زمان نمتونة. يبغى هم النفسية هانغو. نانجيزه وانا لما وانتي بيا. وما تمام مادي. بقولي ما بيا فرد داوس. يكاد تجن زم النفسية هم. أبغى جن زم النفسية هورا. وما ندم. Ingeti katika chakizi, zimtuma mali ya janizo, hamungu na mtume, rinye, esharia shamye zimungu na mtume. Te mana hasa nino seno hafarma shi jihadi, ishe jihadi, te wa amiri, wa amini, esharia shamungu na mtume, shakia. Una juwa mtume mamadi, nuambi kwa juwa hafarma shi, esharia shamungu na mtume mamadi. Heni mkuturume esharia shamungu na mtume, uwabatilo, yata aminiyo. Omnafiki wa hedini ya mungu. Omnafiki hedini ya mtume. Ini mana hasimu usema kufamu cha jihadi. Cha usila muangalia kende sharia, anile sharia cha mungu na mtume. Senu tukorume sharia cha alflamu mimu, wati manada mungu kwa himilia. Enge mtu kami majeshi, endo betu karikikirao maru toke mekaufu. Endo be manada mungu karikikirao. Ta, hamake mde turume sharia cha mungu na mtume, Simuamini, beli kana kuhamini, maru kulikula mwana maru sakiyamu. Kuna kwa wana, ta misi juka wanzi, mjuka mwana, wana wamini mwana. Mwana mtuma madi, wajua wakufarma sha jihadi, siye sirkali, ya mwana mtume, sharia shahari, wajua mwana mbea fulawusi. Ingeni mwana mbea ni majeshi, wakumuru mtuwezo roo. Mtuwa waze mwendo hape michini, mwitabishuwa na adamu. Kama adamu, mwendo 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 mwendo
nimde la stifar wa hamu be tauba amnezi mungu kam ni mfame mzima mnezi mungu shabaka wa fama wati pia bango bo firauna kawa bujani wati pia wana de moti pia ne mungu wa patukor me sharia shamu na mtume kwamba abnas wa amini shamu wa mbro amini mtume yusufa mtume Hamadi, Bakarmesh, and Yasham, Kasubra, Isufa, Alco, and Nehakia, Yam to Mamadi. Limit Motipia, Bakarme Hak Yamu. That's what one of Mamu. Since what one, one Adam. And he made one in the Zamazamu, the Zedrap, Jamnes Mugabo, a building Haki Kamba Beta, Mrent on a fit my person, a Yahamu, change my presence in the Abinia. Kabati mtume arenga mapesa. Abubakar na Umar na Usman kwa ni wakaroge mapesa hao. Wo hula wo silamu na mude mbeba fedaus. Iyo na alam. Ma amini mbona mtume. Allah na shetani ta shetani wo manadam. Imagine je kwana nao wo anadam ya hime wo ni shejia salamu. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Hili sikuta ajilo wo hili sifa taru. Wo shejia salamu. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Abunge abo watukufu mridunga ho harumaze pajidhan banban joka uridunga reka bazima dasina tontoha ka hone sambabi ze kufuru za he majeshi wa komori do warendao emaraia zinu kasti ahaku mwanajaishi yatsowa rai ya bure abunge abo watukufu mridunga ho hanta mpakada ban arjoho nana wakati wa saya tena insha Allah na mwabiyani ukaya Allah Allah na rikaya harumaze duwa ba riwono wanungu amba ukaya wa sinyale wa sokolon ijoka usiha harume Afrika ya hatuinu na singa riwombe yao ka nyi wanru mdidunga au na rikazaneze duwa mnyezi mgu ya rihifadhi ne leba ilo litisihe mahala hulomiji shana lisihe hombwani insha Allah ta'ala. Na singari wambele yao mnyezi mguya rivukishe ya rinike kheri na baraka usiku wa leo yinu. Mnyezi mguya hifadhu ya miji ya hee maji. Abo ngehe hantampakada abo ngarjoho na natena insha Allah.